Wa Comedy Africa. Hapana, achana na Eric Omondi. Tusiingilie kile kwa nini za wenyewe. Unajua nyinyi wote si funny. Mpaka Eric Omondi anakuwa president wenu. Lakini Ringtone hata si lazima aongee. Yaani mimi kama tajiri nimejitolea kusaidia vijana ambao wanajaribu kufanya content creation. Hata kama wanaenda kulipa ushuru. So nitakuja siku hiyo, ticket zangu watu mtafute ticket zenu na wale watanidia kwa kwanza mkuja kwa page ya kama kinidia na wapatia ticket. Kaka sio chairman wa gospel and comedy. No kind of the richest gospel artist in Africa. Na nini mnasumbuana na Guardian Angel bwana? Guardian Angel nilikuwa namwambia tu yeye aheshimu watu wa kaya. Haya, Butita ndio yeye ameingia. Butita ameingia hapo, unajua Butita anakaa kama ana kitu hapo. Butita kaa chini, unajua ni testimony. Kaa chini. Butita, wewe unaonyesha Butita, unajua Butita wewe ni testimony. Tumbaie chai. Butita, unajua wewe ni testimony. Kwamba Mungu anaweza kuumba mtu bila akili na survive. Can you imagine? Butita na survive tena na ana akili. CEO SPM karibu. CEO SPM. Kula ndani. Check on my friends. Which ones? I don't engage. Wewe nilikukataza usikongo unatembeanga na kilo ni mtu wako wa mkono. Wewe unatembeaje na mtu wa mkono unatembea wewe ni CEO. Na next time kidogo tukiongea nawe kwa simu kama wadudu. Lakini Butita ile show yenye ilitoa huyu tabu. Unajua kama si wewe huyu angekana ajulikana Nairobi. So guys, let me finish it. Wewe Butita ni promote show bana. Ni promote show. Na ni chama amenunua 20 tickets ya Who's Laughing Now. Chama must buy for me. Let me. Siongee Kiswahili. Siongee Kiswahili. Let me handle. Wewe ukiwa mjaluo lazima ongee Kiswahili. Ngoja kwanza wewe. Ukiwa mjaluo lazima ongee Kiswahili. Siongee Kiswahili. Unaona anakuambia mjaluo wewe kwamba huyu anaanza kuwa mjaluo. Kuna mjaluo anakaa hivi by the way. Amaluya. Ni Mluya mkuni Mluya. Wacha nikae na nyinyi mu appreciate. Ni after ya Mluya na Mkisi. Ndio watu waamini niko na nyinyi. Naona nimekutana na mfano mwingine ameniambia tukiongea vibaya nitakupiga. Nikamwambia my friend na yake depo zitakupiga. Nimempata kishoti kitu bali. Yale ni sehemu ndio za nipishia hapo na bado unapigana. Butita ni promote show. Unajua matajiri atupiganangi. Promote show. Who's laughing now? Who's laughing now? Wewe mnyamaze. Comedians wameanza kuongea mnyamaze. It's happening at the Kenya National Theatre this Thursday. Yeah. From 6 p.m. Right? So itakuwa normal, hosted by the one and only great comedy. We got to support this young boy so that we can get out of poverty. The smaller things that we do. Come for this show, buy tickets now. Tickets now, yeah. Bring 5 tickets. Hizo ni zangu. Mchana pia. Chama amenunua 20 tickets. You bring 5 tickets to us. Which of your office? Because uko na office State House bro. Ofisi tatu Nairobi unasikia. Na SPM headquarters. Yangu moja ya town na Kilimani. Chama amenunua 20 na 5. Hesabu. Kwani kampuni yako inapitia shida? Na uko na kampuni tano yeye ana kampuni. Yeye ni comedian tu. Pesa yangu nimetumia kununua akili. Yeye bado ako na yake. Unasema akili ya chama ni jatumika. Chama uko na akili mpya. Zero mileage. Hajaitumia, anaogopa kutumia sana. Chama anaogopa kutumia sana. Anaitwa Ezra manze, tuambie mjini wanaongea sana. Unasemaje bwana? Sisi tuna support kijana wetu. Kama Esmo Hair Center tumenunua tiketi 50. Lakini wanasema Esmo hiyo mo imetoka bro, ni Ez Hair.
Unazandani wewe. Ukinunua Mercedes unakuwa celeb. Kwa kila mtu anunua Mercedes huyu si celeb. Umefanya hata Willipola na uza yake. Lakini unajua kitu je hujajua. Sasa alikuwa mtu wa mkono wa Ringtone. Za ndani. Kimbia analeta nini? Kimbia. Sasa namuona huyu. Ni kweli Ezra. Ezra ni kweli. Kabondo. President Kabondo mwenyewe. Karibu leo apigwe huyu Mangumi. Na nani? Kuna mtu amemwambia sijaribu kutumia jina langu. Angepigwa huyu nimemsaidia. Nani huyo? Tuambie za ndani. Unajua siku yenye watu wa baba wanaandamana. Siku yenye watu wa baba wanaandamana ni ngumu uone Kasipul. Ametokea leo usiku. Jardini mjinga mpumbavu ameongea kasema ya kwamba mimi aliniona na Babu Owino. Mimi Kasipul naonekana na Babu Owino. Mimi am loyal to the president. Ukiniona na Babu Owino niite umbwa. Sipendi siasa mimi. Unajua Butita kwa pande ya rais anaweza blokiwa kuingia State House. President my friend. Wachana na Butita mimi ndo nilimpeleka kwa rais. Lakini niulize, mimi ndo nilimpeleka nikamwambia kijana kaa hapo, unaona siku hizi kwa karibu amepewa deposit amenunua siku hizi amenunua mpaka nini amewekelea deposit ndugu ya nini ya private jet. Unajua hiyo mjeje. Lakini niulize Butita kwa nini mnaenda kudanganya president eti mnaani pesa kumshinda? Yeye alisema, president alisema. Lakini ilikuwa comedy. President aliambiwa comedy, yeye akatake serious. Butita ndo usahi yako karibu na serikali kushinda mtu yote. Lakini nasema Butita aliongelea president comedy, president akabeba comedy kama reality. Guardian Angel mwenyewe anatusi huyo. Guardian Angel mimi nilimwambia kijana wangu kuja ukaona kamsalimia. Kerja kwa amesimama na kitenge na pasia mbali. Kitenge na pasia. Kasipul ndugu yangu nakaribia president. Ukikaa na Kasipul hata Ringtone nimemwambia tuweke vitu sawa nimpeleke huko aingie. Alikuwa anapiga president huyo kitambo. Alikuwa rafiki. Lakini sasa unajua kuna mchezo ilichezwa pale hivyo Jago akamtoka akamwacha hapa sasa hivi kwa naye kwa street. Na Jago yeye ndo alikuwa anapeleka Jago kwa president. Ni Zadani shehe. Zadani hizo. Butita juzi umeenda Mombasani pale. Wacha tuongelee hiyo kwa sababu watu watafikiri president ni rafiki yangu, sawa? President ni rafiki yangu na tunaongea sana. Sawa? Na kama ndao confirm, chukua simu yangu ama chukua ya president uangalie chat zetu. Tunaongea sana. Huyo ndo alipeleka Jago kwa president. Sasa Jago naka akamchezea ile akakuwa mjanja. Sasa hivi kwa naye kwa street. Na mimi nataka nimemwambia hizo sana mimi vizuri nikupeleke. Bana. Lakini kuna story za ndani ya mjui. Butita juzi alienda kuhaya ile private jet yake akaambiwa Joho ashaenda nayo Dar es Salaam. Ulimwona Joho? Joho alimtangulia. Huyu mwamba kwa level nyingine ukiona mimi nalifuata Butita ujue ako level nyingine. $3,000 akawapiga na private jet. Kukaa karibu na Kasipul na kupeleka kwa president ni mzuri ndugu yangu. Unajua hata ulikuwa kwa jet ilikuwa. Siuona? Lakini ilikuwa alikuwa nje. Nikishuka kwa stairs. Sisi hizo ndo vibes zetu. Lakini Your Excellency the President tuko na Ringtone hapa, mimi ni chawa wako, mimi ni kwa karibu sana. Jago alimkata mguu lakini Ringtone anasema tafadhali mulete, muite State House. Hakunywa hata chai. Muite State House. Hatuwezi kuona mtu kama KRG ataniingia State House na Ringtone aingie. Ringtone rafiki yako Your Excellency. Mimi ni chawa wako. Kama ni hivyo, kama ni hivyo, wacha niwaoneshe kwamba niko na message niliitwa State House siku hiyo. Confirm namba hiyo shehe. Shehe amebuni. Unajua kwa nini sema nakuwa naandika list? Confirm. Sema nakuwa naandika list mimi na Butita nakuwa naandika list tu huyu weka huyu. Si ndio huyu hapa kataa ya kubali. Mkatua chairman. Hatunaona chairman amepigwa break. Sawa hiyo sawa. Amepigwa break. Za ndani zinasema kwamba chairman anapelekwa officially huko. Na nani? Na nani? Butita siku unajua Your Excellency. Your Excellency. Kijana ameingia huko tena nikana lakini hata usinichomee kwa president usinichomee. Lakini usinichomee hii maneno ya usanii mlikuwa mnafanyanga kitambo mngekuwa na huyu jamaa anajitangaje huyu jamaa huyu mwenye kwa. Hapana huyu mwenye kwa anakatendezea nani Churchill huyu. Huyu jamaa mwenye kutoka Meru anaitwaje? Jesse. Anaenda kuongea na Churchill maneno mengine anakuja anadanganya. Hiyo ndio tabia Butita amechukua ndao kupeleka kwa president. Namjua huyu. Usiniharibie ndugu yangu nikupeleke huko usinifungie mlango na kujua vizuri tabia za msinjezo usipeleke huko kwa State House. Wache maneno
Tabia ya comedian. Zama comedian wanadunga huko wanadunga huko. Hata huyu ni mbaya huyu mwenye ako nyuma ya kamera huyu. Lakini sasa Butita amekuacha ametoka kwa hiyo level. Acha kwa comedian amekuwa CEO. Butita bro, mimi kila mahali naingia lazima nitoke na pake. Lazima level leo ni na. level chini. Mimi ndo sasa namsaidia Butita Level yake ni yeye na kina Terence. Wewe level hata sasa ni ya kina Terence. wewe tuambie stories za nini? Tuambie yako ni ya Terence. Ezmo, tuambie Ezmo hair. Tuambie Ezmo hair. Nimekaa na CEO. Ezmo hair. Imebaki hair. Ezmo hair. Inakwaje kaka? Imebaki hair. Ezmo hair. Inakwaje kaka? Lakini na niko na brand ambassador hapa. Wewe brand ambassador. Unapata hiyo message? Hivi ndio. Ringtone, you are hereby invited to the Talanta Hela launch by. Lakini si namba ya president, sio? Haina shida. Ni juu Ringtone hata nimulike. Ringtone naona time ya kwenda huko na wasanii wa upcoming kama kuna. Sasa mimi sikuenda nilingoja na Tiger. Atulitumiwa na Tiger. Sawa. Basi mimi nimeifunga. Nimeifunga hadi nina tiketi zangu. Nimefunga. Kama mmenifikisha hiyo level, mimi nimeenda. Acha tu nini? Sasa ndani. Ringtone leo utanipe video ya gari. Butita. Ringtone leo atanipea video ya gari ama ni aje? Akingurumisha gari. Akinunua betri mpya. Hebu nesha niko na mvaa nini? Hii si ngugi. Leo spelling wamezingatia. Hiyo sio leo wamezingatia spelling. Chama nimepiga all white leo. Kabisa mimi ni star. Mimi ni star. Level yake ni